na jinsi anavyotaka apendwe na sisi, akae na sisi. Ndio maana akatuwekea sakramenti zake, ni kielelezo cha namna ya kupendwa, namna ya kumpenda Kristo. Bwana Yesu hakutupenda kwa maneno tu. Angetupenda kwa maneno tu, angeweza kutamka, nawapenda inatosha. Lakini alipoingia katika njia yake ya maisha na njia yake ya msalaba, ndipo anapotudhihirishia mapendo kwa vitendo, namna ya kupenda Mungu, namna ya kuwapenda wenzetu, na namna ya kumpenda Yesu Kristo mwenyewe. Ndivyo anavyotudhihirishia jinsi anavyotupenda, ili hata mara moja tusijisikie tumeachwa yatima, tusijisikie tumeachwa mpweke, kwa sababu tunajua yupo anayetupenda. Anasema waraka wa Waebrania hapa kwamba yeye ni kuhani mkuu, alijitahidi, aliishi kama sisi, lakini hakutenda dhambi. Hakufanya hayo kwa ajili ya kutafuta sifa, alitaka kuonyesha upendo ukoje. Yeye alikuwa ni kuhani mkuu asiyekuwa na mawaa. Somo la kwetu tumeambiwa alihakuwa na mawaa. Hakufanya hivyo kwa sababu ya kutafuta sifa. Aliona ndio namna ya kuonyesha mapendo ya kweli. Tumeambiwa makuhani wa Kiyahudi walirudia rudia sadaka zao, kwa sababu walikuwa wanatoa kwa ajili ya dhambi zao na kwa ajili ya watu, na kwa sababu ni binadamu wanakosea. Lakini Yesu ametoa sadaka moja katika utakatifu wake, na inadumu milele kwa wote, haibagui. So hiyo ndio kipimo tunataka kupendana. Sahani ya kugawia chakula cha mapendo inapaswa kuwa safi. Sahani ya kugawia chakula cha mapendo inapaswa kuwa safi. Inatakiwa iwe safi ili anayepokea yale mapendo aonje kwamba hapa ni mpendo wetu. Sisi mapendo yetu yanatulazimisha tutazame sahani tunayotumia.